Kuna mtu akaniambia si ungemfuata tu jaji ukazungumza naye sio ofisa mahakama. Mimi ni mwanaharakati mtetezi wa haki za watu. Siwezi kufuata protocol kwenye masuala ambayo yanakiuka sheria. Yaani jaji ambaye hataki kusemwa, hakimu ambaye hataki kusemwa, yeye hakikisha anafuata sheria, si hatuwezi kumsema. Mbona tuwasemi atulalamikie watu wengine? Lakini mimi siwezi kuleta ushikaji kwenye masuala yanayoumiza haki za watu. Mimi najua jinsi watu wanavyoumia. Na mimi sivunji sheria. Moja kati ya maadili ya wakili ni kukemea uovu unaofanywa na mtu yeyote bila kuangalia sura. Ukimwona wakili anakuambia kwenye haya mambo tukae kimya, twende spiki kistaarabu, sio kifanyaje, huyo wakili naye atakuwa ni, au huyo mtu anayesema hayo maneno atakuwa ni mmoja tu kati ya wale wanaokandamiza haki za watu. Hakuna ushikaji hapa. Tumeambiwa kazi na utu. Utu ndio huu sasa tunaofanya sisi. Kwa kisha kila mtu anapata haki yake. Hakuna utu kama hakuna haki. Asikudanganye mtu. Utajenga madaraja, utajenga sima vitu gani, mabarabara, kama watu hawana haki, wananung'unika, hawana uhakika hata wa maisha yao, huwezi kutegemea wafurahie hicho unachokifanya cha kuwajengea madaraja. Sisi tunataka mahakama iwe huru. Kesi yoyote inaposikilizwa mahakamani na kufikia tamati, basi uamuzi uweze kutolewa kwa wadaawa, kwa maana ya parties wa shauri hilo. Na uamuzi unatakiwa kutolewa kwa mujibu wa amri ya 20, kanuni ya 20 ya sheria ya mwenendo wa usimamizi wa makosa, mwenendo wa usimamizi wa mashauri ya madai, ambayo ni sura ya 33 ya sheria za Tanzania. Amri hiyo ya 20 inasema uamuzi ukishatolewa na mahakama unatakiwa nakala wapewe wadaawa. Kwa hiyo Joanna Francisca Chifunda alipewa huo uamuzi ambao ni huu hapa, ndugu waandishi wa habari. Na huu uamuzi unapatikana katika tovuti rasmi ya mahakama ya Tanzania maarufu kama Tanzili, kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya mahakama na mambo mbalimbali ya kisheria. Maamuzi yote ya mahakama kuu na mahakama ya rufani yanapatikana kwenye hiyo tovuti, inaitwa Tanzili. Kwa hiyo huu uamuzi ulipandishwa kule Tanzili, uliwekwa kule, na mtu yeyote anaweza kaenda kauona. Na utajuaje sasa kama huu uamuzi ni uamuzi halali wa mahakama? Ili uweze kujua kwamba huu ni uamuzi halali wa mahakama, sheria ya usimamizi wa mwenendo wa mashauri ya madai nchini, the Criminal Procedure Code, sura ya 33, kupitia amri ya 20 kanuni ya 3, imeweka sifa ambazo zinamfanya mtu yoyote aweze kujua kwamba huu ni uamuzi au sio uamuzi wa mahakama. Uamuzi huu una sentensi moja tu, na pengine unaweza kuwa ndio uamuzi wa kwanza duniani unaomaliza kesi kwa sentensi moja. Ndio sababu tumeamua leo kuja mbeleni kama wapigania haki kuweka wazi huu uonevu unaofanyika mahakamani na unaofanywa na maafisa wa mahakama, pepo, majaji na mahakimu, ili ujue kwamba huu uamuzi ni wa kubumba au sio wa kubumba, au huu uamuzi ulikuwa na lengo la kutoa haki au ulikuwa hauna lengo la kutoa haki. Unaenda kwenye mwenendo, kwa Kiingereza wanaita proceedings. Mwenendo wa haya maombi yaliyokuwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Hemedi Msumba. Huu mwenendo ndio utakao kuonyesha mambo yote yaliyojiri mahakamani siku zote ambazo kesi ilikuwa ikiitwa na kuendeshwa. Huu mwenendo huu na wenyewe upo, unapatikana katika tovuti ya mahakama. Sasa kwa vyovyote vile, ukitaka uone kwamba mahakama inaukana huu uamuzi kwamba sio wake au ni wake, unaenda kwenye mwenendo kama nilivyosema awali, kuangalia je, tarehe 18 mwezi wa 8 2025 kulikuwa kuna kitu gani siku hiyo mahakamani. Mwenendo ndio unakuambia tarehe 18 mwezi wa 8, tuone kama ndio ilikuwa siku ya uamuzi.
tarehe 18 mwezi wa 8. Sasa kupigwa chini sio shida. Anapigwaje chini? Ni kwa mujibu wa sheria. Kama apigwe chini kwa mujibu wa sheria, sisi tukakaa kimya kwa ajili ya kumlinda jaji kwa haya anayoyafanya, na sisi wengine tutakuwa hatutimizi wajibu wetu ipasavyo. Sisi wengine tunasikia raha sana kuwa wapigania haki, kwa sababu sio kila mtu kwenye jamii anaweza kuwa mpigania haki. Kupigania haki ni kujitoa. Kupigania haki ni kuweka maslahi ya wengine mbele kuliko ya kwako. Haya aliyoyafanya Jaji Hemed haya, hata yakatiwi rufaa. Sasa hapa tutakatia rufaa uamuzi gani sasa? Yaani uamuzi gani tukaukatia rufaa? Afu tunaukatia kuhusu nini? Huu haupo hata kwenye mwenendo. Huu haupo kwenye mwenendo. Huu upo. Lakini sasa tunakatia rufaa kitu gani? Kwa hiyo jaji kafanya hivi ili huyu dada aendelee tu kuteseka. Lakini ifike mahala hata tume ya maadili ya viongozi wa umma iwe inakagua hawa majaji na mahakimu na watendaji wengine wa serikali. Wakati anaingia kwenye ofisi ya umma alikuwa na mali gani, na wakati anatoka au alivyo sasa ana mali gani? Haya hayafanyiki kwa bahati mbaya, yanafanyika kwa msukumo wa fedha. Kesi yenyewe inahusu fedha. Fedha inahusu fedha hii kesi. Haikubaliki. Lakini haya ambao mheshimiwa jaji ameyafanya ni kinyume na maadili ya watendaji wa mahakama. Ni kinyume na maadili ya watendaji wa mahakama, kwa sababu kuna sheria inaitwa The Judiciary Administration Act ambayo ni sura ya 237 ya sheria za Tanzania. Sheria hiyo kupitia kifungu cha 66C, kifungu cha 66 kifungu kidogo cha 2C, imempa mamlaka ya jaji mkuu kutengeneza kanuni za maadili za watendaji wa mahakama, majaji na mahakimu. Sasa kanuni ya 4, kanuni ndogo ya 5 ya kanuni ya majaji na mahakimu, watoe maamuzi yao kwa wakati, lakini maamuzi hao wanaoyatoa yawe na sababu na kiainisha sheria ambazo wanazitumia kwenye kufikia maamuzi wanaoyatoa. Sasa hapa anatoa uamuzi, hakuna sababu, hakuna sheria yote aliyoitaja. Hii sio bahati mbaya. Watanzania wenzangu, mimi natoa wito. Kama kuna kitu tunapaswa kukipigania kwa nguvu zetu zote, ni uwepo wa mahakama huru ambayo inatoa haki kwa sisi Watanzania wote. Mahakama ambayo haitendi haki, mahakama ambayo iko pale kwa ajili ya kuwanufaisha majaji na mahakimu, itatuangamiza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.